tukakaa kidogo miaka 2 nikazaa msichana mwingine. Mwanaume akaniambia yeye hataki mwenye anazaa nini? Wasichana. Yeye si wa kulea wasichana. Nikaamua na niende nyumbani nielezee wazazi nione itakuwa aje. Wanaweza nisaidia. Mamangu aliniambia ndoa ni kuvumilia. Kishindo na kuvumilia jipange. Kuna neno alitumianga ya Kikamba akaniambia hapa kwangu sitawahi kumbali mwenzioka. Mwanamke mwenye ametoka kwa bwana amerudi. Sasa nikaingia street kabisa. Nikakuwa wakulala hata kwa kibanda, kwa baa. Wapi? Sasa hiyo watoto wako watakuwa wapi? Watoto sitaki kujua. Bora tu mtoto ajipange. Mungu alinikosea. Alikukosea? Una feel ni kama alikuchukia? Kwa majina naitwa Catherine Sombua Mwoki kutoka area ya Kadiani, Machakos. Kwa kuzaliwa kwangu na kuishi maisha yangu haikuwa mzuri na haikuwa rahisi. Ilikuwa maisha ya kutatanisha, ya kung'ang'ana, na ndio nimeamua sasa kujiongelelea. Juu nimenyamazia hii kitu kwa muda mrefu, inaniumiza roho. Nikaona sasa nifungue ikuwe wazi. Mimi nilizaliwa na wazazi wawili. Lakini venye nililelewa ni kama niko chini ya mzazi mmoja. Na alikuwa ananitesa, ananibeba, ananiweka ile maisha yenye haifai. Mzazi mgani? Mama sasa. Nilikuwa na mandugu zangu na sister yangu mmoja. Nilikuwa naona nawatambua sana kuliko mimi. Mpaka mimi najiuliza mimi ni mtoto wa hii mboma ama mimi ni mtoto wa kuletwa. Mpaka kuna wakati ilifikia mpaka nikauliza babangu, mimi ni wako ama mimi ni wa huyu mama ama ni wa mama wa kambo? Babangu wako nijibu. Aliniambia mtoto wangu ukiwa na shida niambiange. Lakini nilikuwa namwambia achukue action, namwambia afanye. Na nilikuwa na maisha mgumu sana. Nikisoma. Sasa ile wakati ilikuja nikakuwa nimeanza kujielewa kama mtoto msichana. Nimeanza kukua nikiwa class 6, class 5. Hapo maisha ikakuwa ndio mbaya zaidi, ndio imekuwa ngumu. Lazima nitoke shule saa 7, niende niingie jikoni nipikie wale wengine lunch. Na lazima niende kwa mto nibebe mitungi 2 ya maji. Si lazima nikule ama nibakishiwe chakula. Lakini nilikuwa najikaza. Nikang'ang'ana na hiyo maisha. Tukitoka shule majioni, wengine hawapewi kazi. Mzigo inakuwa kwangu. Nitoke shule nichote maji. Nienda nikate dhara ya kukamua ng'ombe na nioshe vyombo. Na hiyo ilikuanga lazima daily. Nikafika mahali nikaona mimi hata hakuna haja ya masomo. Njoo hata shule ukipewa homework hauna time ya kufanya. Kama ni kitabu hauna, nikijaribu kusema sina kitabu fulani, mama ashughuliki. Sina hii ya shule, ashughuliki. Kakuja nika lose hope kwa masomo. Na nikakataa shule na nikaacha shule. Nikiwa class 7. Ndio nilikuja nikakaa kama mwezi moja. Sasa hiyo nakaa nyumbani kichwa ngumu. Kuchapwa na chapwa lakini nawaambia siendi. Mateso natumiwa lakini nawaambia sifanyi. Babangu akakuja akaniongelesha. Akaamua nipate transfer nitoke hiyo shule niende shule nyingine. Karibu na kwa shosho yangu mahali mamangu amezalika. Nilienda nikaingia kwa class 7. Nikaambiwa lazima juu hiyo mwaka sikuwa nimesoma mzuri, lazima ni repeat class 7. Nika-repeat hiyo class. Lakini nikang'ang'ana na bado mamangu akakuwa hajatosheka na mimi, hajaridhika na chenye babangu amefanya. Alikuwa ananikuja mpaka huko. Kama ni Saturday lazima niende nyumbani. Nafungiwa manguo hivi na bed sheet.
kwa mto nikafua nguo za familia mzima. Naenda nashinda kwa mto siku mzima. Naosha nguo hivi aing'ari mpaka nagonganisha kwa mawe hivi. At least. Kienda huko jioni hakuna chakula. Nakwambia tulipika lunch kidogo imeisha. Tulifanya hivi kumeenda hivi. Mimi nyamaza. Aniambia hiyo Sunday asubuhi, wewe enda ukalale, lakini Sunday asubuhi kuja mapema. Kuja uoshe hao watoto waende kanisa. Ilikuwa nafanya ni kama ni sheria, ni kama ni lazima, ni kama mimi najikaza, lakini naboeka. Watoto wengine wanaoga, wanafaa mzuri, wanaenda kanisa. Naambiwa shughulika na hizi ng'ombe nipate ng'ombe zimeshiba. Mimi naenda nakatia ng'ombe majani, nakuja naosha vyombo, nachota maji, by saa 8 ndio narudi kwa shushu yangu. Kurudi kwa shushu yangu hakuwa na uwezo. Maisha yake ilikuwa tu ile ya kutafuta, kung'ang'ana. Hakuna, na sana nipate hakuna kitu. Mimi naingia tunalala. Kwetu mali iko lakini nanyimwa. Kila kitu iko lakini nanyimwa. Niling'ang'ana nikasoma na hapo nikatia bidii. Max yenye nilipatanga nikiwa class 8 KCPE naikumbuka mzuri sana. Lakini mamangu aliniambianga neno moja mpaka hata saa hii naikumbuka nasikia kulia. Mamangu aliniambianga siwezi kukupeleka form 1. Brother yako ndiye anaenda secondary, huyo ndiye anafaa kwenda university, ainunue hii boma. Kutoka hapo akaniambia labda wanipeleke polytechnic ama wanitafutie otherwise. Lakini si secondary. Kutoka hapo nikakaa na nikajikaza na maisha, lakini kwa roho yangu nilikuwa naumia. Sasa venye niliona mabeste wangu wote wameenda shule, mimi nimebaki. Venye walikuja mid term, niliamua kuingia maisha mbaya. Na kutoka hapo nikashikana na aunti yangu. Mwenye na yeye hakuwa shule. Akaanza kunifunza maisha, tabia. Ukifanya hivi inakuwa hivi, ukifanya hivi za wanaume. Za wanaume. Aunti yako? Aunti yangu. Akienda kwa rafiki yake, ananitafutia na mimi naenda na nani. Akienda kuona mwanaume wake, anakuletea mwanaume wako. Ananiletea. Ama huyo rafiki yake anakuja na rafiki yake. Sasa hapo nikaingia hiyo mai. Na kwa ile bahati mbaya nikapata mimba. Ba hiyo wakati nikipata mimba, babangu kuna mahali alikuwa ameniulizia shule ya kushona nini masweta. Lakini si shule, ilikuwa kwa sister ya babangu, aunti yangu mwingine. Kupeleka huko ikakuwa ni kama ni kazi, ni kama ni shule. Yaani ni kitu yenye ieleweki. Unaweza amka uambiwe leo sikuje kwa nduka, kaa nyumbani. Sasa kufuatilia nikapata niko kazi. Kama ya msichana wa nyumba. Msichana wa nyumba. Sasa nilikuwa na ile matumaini ya kupata mshahara. Mshahara yenyewe ilikuwa pesa mingi, ilikuwa 3,000. Lakini siku ya kulipwa mamangu ndiye alikujanga mshahara. Na akapewa pesa yote. Venye niliulizia niliambiwa yangu ni kufanya kazi. Pesa inaenda kwa mzazi. Pesa ni ya mzazi, ana save pesa ya kusomesha brother yangu. By that time brother yangu alikuwa class 8. Alikuwa mchopi. Sasa mimi nikanyamaza. Nikaingia mwezi mwingine. Kazi ni mingi, kazi ni mzito. Wewe ndio unakatia ng'ombe chakula, wewe ndio kuchota maji, kuvua manguo, unapikia watoto lunch na wapelekea shule. Hai, nikaona hapana, hii maisha nayo imezidi. Unakuwa na ball. Na by that time niko na mimba. Na mimba yenyewe nafunga na mshipi, sitaki mtu aone. Yaani niko na ile maisha mbaya, stress. Sasa venye mwezi wa pili uliisha, mamangu alikujanga huko. Nakumbuka vizuri sana, by that time tulikuwa tumepika mchele na waru. Mimi ndio nilikuwa napika, lakini kukula sikuanga na appetite. Alikuja akaongea na huyo aunti yangu, wakaongea. Sasa venye walimaliza kuongea, akampea hiyo pesa yangu. Na alimpea mbele ya macho yangu nikiona. Na akaniambia tena, akarudia tena, yako ni kufanya kazi. Nikashindwa hii ni maisha gani? Sasa niko na ball. Sina wa kuni take care, sina nini, nitakaa maisha gani? Nikaona hapana. Sasa hapo nikaenda venye walimaliza kula, nikatoa vyombo, nikaenda nikaosha vyombo, nikapanguza nyumba, nikaenda kulala, lakini hiyo siku sikupata usingizi. Nikifikiria ile pesa yenye nimefanyia kazi mwezi mzima. Ni pesa kidogo yenyewe ni 3,000
na kwa hiyo wakati ilikuwa pesa. Ina nikalala nikaona hapana, nikasema si Andi anakujanga majioni. Si anakujanga na pesa ya nduka anaacha pale kwa draw. Nitachukua ngiri yangu 6 hapo. Na nikaamua nitachukua. Sasa hiyo kesho yake aliamka kanipea masharti. Zenu ukiamka fanya hii na uhakikishe by saa 6 chakula imeiva peleka watoto shule. Nikamwambia iko sawa. Haina shida. Mimi hiyo siku niliamka mapema nikachukua mitungi ya maji. Nikajifanya innocent naenda kuchota maji. Na enyewe nilichota mitungi 10. Kitambo waoge aende kwa nduka mitungi 10 ilikuwa nje. Nikachukua kifagio nikafagia compound. Kaenda nikakatakatia mang'ombe chakula. Nikaweka maji ya kukamua. Sasa ni shughuli zangu. Sina stress. Juu nishapanga kenye nimepanga. Nilijikaza hiyo siku. Venye alitoka tu hivi kwenda kwa nduka. Nilikamua. Nikamaliza kukamua nikampikia chai. Nikampelekea chai kwa nduka. Ilikuwa lazima kila asubuhi mchemshie muhogo ama ndoma. Umpelekee na chai. Kampelekea. Mimi nikarudi. Kwa meza kulikuwa na maziwa ilikuwa imebaki. Kulikuwa mkate alikuwa amekuja nayo. Mimi nikachukua pia baki ya black nikaweka hizo vitu. Kaingia nikachukua nguo zangu. Sikuwa na nguo zangu zilikuwa nguo 2-3. Pa baki ya green nikaweka hapo. Sikuwa na kiatu nilikuwa na slippers. Na nikaenda tu nikaingia kwa nyumba nikafungua tu ile drawer. Katoa pesa. Nikapata pesa ndo hii. Pesa kama pesa. Lakini nilichukua ngiri 6. Mshahara yangu ya miezi ngapi? Miezi 2. Ndio nilichukuanga. Nikakunja mzuri na nikafunga na kitambaa. Nikaweka kwa ile baba. Na nikatoka hapo. Na nilihakikisha nimepita mpaka nyumbani. Na nikahakikisha nimeona mama yangu na nimemface hivi na macho. Na ulimwambia mahali unaenda? Sikumwambia mahali naenda, lakini nilimwambia pesa ya wenyewe yenye ulikula. Hiyo ujue ni ndeni yako, mshahara yangu nimejilipa. Kwa hivyo hiyo yenye ulikula, lipa. Na hapo nikaamua kwenda. Sasa kwa sister mamangu. Sikuwa na akili ya nipande gari, lakini akili nyingine nikuja naweza panda gari, babangu tupatane, naweza panda gari Brian na huyu wango. Kaona hapana, niende mguu. Kutoka wapi hadi wapi? Kutoka Kadhiani, mahali kutoka Kadhiani. Sasa hiyo naenda Machakos. Kwenda kufikia forest. Sasa hiyo ni usiku. Niko njaa, niko kiu. Lakini kwa karatasi yangu niko na mkate na maziwa. Niliingia mahali tu kwa msitu hivi. Na nikakaa chini. Nikakula mkate yangu na maziwa. Juu ya kuchoka, juu ya kuboeka. Mimi nikalala. Nilala hapo nikastukia ni asubuhi. Sasa hiyo nimejifunika zile nguo zangu. Sina nini wala nini. Kuamkia asubuhi, juu nilikuwa najua njia. Nilifuata njia, nikafuata njia mpaka nikaenda nikafika kwa ile soko mahali naenda, lakini sijui mboma iko wapi. Naenda ile kubahatisha kuulizia kwa fulani ni wapi, kwa fulani ni wapi. Kwa bahati nzuri ya Mungu, bwanake mwenye alikuwa amemuoa. Tukapatana hapo kwa soko. Fenye nilimuonanga hivi, kumuita ile kitu nilikujanga ni machozi. Kwanza kulia na yeye alinishika mkono akaniingiza kwa hoteli. Akaniuliza ni nini, nikamwambia ngo tukifika nyumbani nitakuelezea. Kaniambia wekewa chai. Saa hiyo niko baridi. Sina hata sweta. Nilikunywa chai, tukatoka hapo kanipeleka nyumbani. Nilifika nyumbani niliongea na huyo Andi. Nilikuwa namuita mama fulani. Sitataja jina. Nikamwambia nataka kulala, niko na usingizi. Kaniambia kwanza ngoja nikuchemshie chakula ukule ndio ula. Venye mlikaa na auntie for how long kwa kifupi, alafu ndo mama akakukujia karudi nyumbani. Sasa venye nilikaa hapo, venye niliamuka
Anti yangu nilimuelezea kitu. Kwanza nilimuelezea niko na mimba. Nikamwambia niko na pesa fulani nataka kununulia nguo za mtoto. Na nikamwambia maisha yangu iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mamangu amenifanyia hivi, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Akaniambia vumilia. Hii Sunday naenda kumuona. Na alienda akamuona na wakaongea. Penye waliongea sikujua. Lakini tulimaliza 2 days, mamangu akanikujia. Kunikujia alijifanya yeye ni innocent, ananipenda, ananitreat poa, anaweza nifanyia nini. Sijui kama ni pesa yenye nilikuwa nayo balance ama ni nini ndio alikuwa anataka. Sasa kabidi tuende nyumbani. Tulienda tukakaa, kawa mateso hakuna, maisha imerudi normal, hata kazi sipewi. Lakini fenye nilijifunguanga tu hivyo, hapo ikakuwa ndio shida imeanza tena. Juu alikujanga, kuna rafiki yangu ni jirani, alikujanga akanibaia leso 2 za yellow. Akaniletea kama zawadi. Mamangu alichukuanga hizo leso. Akakatalia. Na nikaachana nazo. Kuachana nazo ikakuwa ni kama ndio imezaa ufitini. Yaani sina mwelekeo, nimekaa tu hivi, utapaka. Sasa mimi nikakaa hivi, kazi yangu ilikuwa nitoke nitafute kibarua, nipate 250 ama nipate 30. Chenye nitapata nikinunua chakula, nipike nikule na mtoto wangu. Mamangu akipata nikipika, saa zingine anamwaga. Akipata nikipiga, anaweza zima moto ama afunge kitchen. Nikaona hii maisha ni ngumu. Paka tu nikaambia Mungu si unipee tu kimtu hivi, hata kama ni kitu ya aina gani. At least nitoke kwa hii mboma. Na siku moja nikitoka kupeleka mtoto wangu clinic, nikapatana na mtu. Hatukuwa tushawahi katiana, tushawahi ongea, tushawahi fanya nini. Lakini kitambo nilikuanga namuona akikuja na rafiki ya aunti yangu. Yule mwanaume hapo ndio tuliongea na akaamua kunioa. Mimi nikaenda kwake. Nilienda nikakaa kwa hiyo mwanaume. Kwenda nikapata hadi si hali. Before mwaka iishe, nikaongeza mtoto wa pili. Ukashika mimba? Nikashika mimba, nikazaa msichana mwingine. Tukakaa kidogo mwaka 2, nikazaa msichana mwingine. Mwanaume akaniambia yeye hataki mwenye anazaa nini? Wasichana. Yeye si wa kulea wasichana. Maisha ikakuwa ni maisha ngumu. By that time ilikuwa kutoka nitoke nyumbani nioleke. Sikuwa nishaweka nyanga nyumbani tena. Nikaamua na niende nyumbani nielezee wazazi nione itakuwa aje. Wanaweza nisaidia. Niliendanga nyumbani. Nilienda nikapata mamangu akiwa na mama mwingine hapo. Na nikafungua roho nikawaambia ile kitu. Mamangu aliniambia ndoa ni kuvumilia. Kishindo na kuvumilia jipange. Kuna neno alitumianga ya Kikamba, akaniambia hapa kwangu sitawahi kumbali mwenzioka. Mwanamke mwenye ametoka kwa bwana amerudi. Huyu ni mzazi nilikuwa nimekuja at least anisaidie. Juu huko maisha imekuwa ngumu. Nione itakuwa aje. Tena venye nimekuja kwa mzazi, maisha ni ile. Saa hiyo sister yangu venye alinionanga hivi. Venye nimekonda na nimeteseka. Aliniulizanga swali moja. Kwanza tukupeleke Ozi ama tukufanyie aje? Ndio venye niko nimeparara, nimekonda. Nikumjibu nilimwambia mkinipea tu kitu ya kukula mimi nitakuwa sawa. Hiyo wakati alikuanga anafanya kazi kwa wholesale. Aliniambia tuma brother yako lakini usikuje wewe mwenyewe venye unakaa, hata unakaa kuaibisha watu. Na nikashika njia. Nikarudi mpaka kwangu. Kwa huyo mwanaume alikufa. Kwa huyo mwanaume sasa huyo baba watoto wangu. Mama ya huyu mwanaume, mama mkwe ni mgonjwa. Baba mkwe ana kazi. Mwanaume ameniacha, ameenda amekondisha nyumba kwa soko na ameoa. Sasa ikakuwa ni mimi kwa hiyo mboma. Na ni mimi peke yangu. Mimi ndio chakula, ndio kushughulikia huyu mzazi. To wale wengine madugu za bwanangu ni wadogo. Bado wanitegemea. Hapo nikang'ang'ana naamka tunaenda kibarua, saa zingine naamka naenda soko.
Sasa hapo ndio ikafikia mahali ile roho ya umalaya kuja kaniingia, na hapo ndio nilikujanga nikaanza umalaya, nikazaa huyu kijana wangu mmoja. Ukaingia kwa biashara ya street sasa? Hapo sikuwa nimeingia biashara ya street, bado niko kwa boma. Nimeoleka. Lakini shida inaniforce. Kama umeenda soko, umejaribu kuuza sukuma, hakuna mwenye anakuuliza. Ukipatana na mwingine usiku akwambie ndio hii 500, si utachukua? Jo, una otherwise na kwa boma wategemewa. Sasa hapo ikafika. Hapo ndio nilikuja nikazaa huyo kijana, kuzaa huyo kijana, nikakaa nikaona maisha imekuwa ngumu. Sasa nikakuja ile tu kuongea na wamama, wanawake, nikaongea na mwanamke mwingine rafiki yangu. Akakuja, alikuwa anafanya kazi kuna Nairobi. Akakuja kanitafutia kazi. Kunitafutia kazi ilikuwa kazi ya nyumba. Mimi nikaamua kuja Nairobi. Nikakuja Nairobi. Watoto uliacha wapi? Watoto nimeacha huko kwa baba yao. Nilifanyanga kazi mwezi moja kwenda nyumbani. Nikapata watoto wako na shida yenye si shida. Nikaamua kuchukua watoto nipelekee mama yangu akae na wao. At least nifanye kazi nikisaidia watoto. Hapo nilifanyanga kazi mwezi ingine moja. Kwenda nyumbani hiyo month end. Nikapata na yeye amechukua wale watoto amerudisha huko kwa baba yake. Bado maisha ya watoto. Chakula ukinunua, ukipeana, mwanaume anachukua anapelekea bibi yake. Mama mkwe ni mgonjwa, ndio ako na watoto. Nikaona hii maisha hapa. Nikarudi kwa yule mwanamke mwenye alikuwa amenitia kazi, nikaongea na yeye. Nikamuuliza fulani, unaweza nikalia na watoto wangu, at least niende niwalete, ukae na wao, nifanyange kazi, nikubaie chakula, ukishughulikia watoto. Na by that time nasemanga ningekuwa na mtu wa kunishikilia hivi, mimi ningekuwa mbali sana. Ndio nilikuwa serious kutafuta. Na hiyo mwanamke akaniambia haezi, ndio ako na watoto wake. Nikamuuliza na mpaka hapo nitafanyaje? Kaniambia je, chenye utafanya sasa ni utafute nyumba, utoke hii kazi ya umaid. Na kuja utafute kazi ya bar ama kazi ya kuenda ukiru, ndio ukae na watoto. Sasa hivyo ndio nilifanya. Kufanya hivyo nilifanyanga mwezi moja. Kufanya mwezi moja nikaenda nyumbani nikachukua watoto. Nikakuja nikakondisha nyumba. Nikanunua kama mattress tu. Sufuria 2 na stove. Tukaanzia maisha hapa. Mimi na watoto wangu. Nikang'ang'ana kulea, lakini by that time maisha ikuwa mbaya. Nilikuwa nafanya kazi, napata tips zangu nale. Watoto nikaingisha shule wako sawa, wanasoma. Sasa ikakuja kufika hii wakati wa corona. Kazi yenye nafanya ni ya bar. Sile bar zimefungwa. Wale watoto uko na wao. Hakuna kazi, hakuna maisha, hakuna nini. Sasa hapo ndio maisha yangu iliharibikianga. Wale watu wa nyumbani washanikataa. Kule kwa kina bwana nishakataliwa. Mwenye alikuwa ananitambua huko mama mko na yeye ashakufa. Sasa nimekuwa ni mimi na mimi peke yangu. Sasa wakati wa corona fenye ilifika, kazi ndio hiyo imesimama. Watoto ndio niko nao kwa nyumba. Sasa hapo nikaamua acha niingie kwa street, watoto wangu hawatakufa njaa. Na mimi nikaingia hiyo kazi. Kazi ikakuwa ni kujiuza. Utaki kujua. Yaani tu bora tu upate hata kama ni 100. Na hapo nikaingia hiyo maisha. Lakini maisha yenyewe ilikuwa mbaya na ilikuwa ngumu na ilikuwa mzito. Na nikasonga na hiyo maisha.
Venye corona ilikuja ikaisha, ikakuwa ona juu ya ulevi mingi. Juu hiyo kitu huwezi fanya ukiwa normal. Lazima utumie vitu mingi mbaya ndio ukue akili ni kama conscience yako isikujudge. Ndio usikue unajifikiria ile. Nikuulize Catherine, ukiingia kwa hii kazi ukiwa mgeni, ni rahisi aje ama ni ngumu aje kwanza ku approach customer wako wa kwanza? Inakuanga ngumu na ni rahisi. Juu wale wa customer nao wanapendanga mtu mgeni. Sasa ukienda pale kwa street ukiwa mgeni, juu wana wewe si mjanja, wewe hujui mambo mingi, sasa wewe ndio wanakimbizana na wewe na wewe. Na hawa wengine wenye umekuta hawataona kama unaleta competition? Lazima ukuwe na yule mwenye amekupeleka hapo na aende akuintroduce kwa. Huwezi simama tu. Huwezi simama wewe mwenyewe ujipeleke. Hata kukuchapa wanaweza kukuchapa. Hata kukuua. Hawatakangi. Niulize swali kwa mtu mwenye anaangalia, unajua hizi ni vitu hatupatangi kuelewa kwa kila siku. Customers unapata wanawake ama wanaume pekee ama unapatanga wote? Kama wewe ni mwanamke utapata wanaume. Hakuna wanawake wengine wanapatanga wanawake. Lakini nategemea wewe yako ni gani. So hata huko kuna preference. Inakuanga. Kuna wale unapata mwanaume na mwanaume. Sasa mimi yangu ilikuwa ya wanaume. Ya wanaume. Twende tu nibaie pombe. Nipe 200 tumalizane. Na ni haraka. Niende nitafute mwingi. Juu nataka nitosheleshe ile budget ya nyumba. Ukimpata mkiwa kwa street saa hii, tuseme amekuja saa hii, nitampeleka wapi? Sasa hapo ndio ilikuanga na ugumu. Lakini tulikuwa na kanyumba yetu tulikuwa tumekondisha. Na kanyumba ilikuwa inatumika saa zingine, kama ni kwako nampeleka kwako, kama ni kwa hiyo kanyumba nenda kwa hiyo nyumba. Kwa hiyo nyumba. Lakini na kwa hiyo nyumba ilikuanga na challenges. Unaweza enda upate mwingine anaingia. So lazima ngoja wamalize ndio nyinyi muingie. Au utangoja si mko kazi, itabidi uingie. Nyinyi wote? Nyinyi mko kando. Siko kazi. Nilikaa kwa hiyo maisha karibu miaka 4. Kafikia mahali watoto wangu wakaacha kwenda shule. Nikakuja nikafungiwa nyumba. Sasa nikaingia street kabisa. Nikakuwa wakulala hata kwa kibanda, kwa bar. Wapi? Sasa hiyo watoto wako watakuwa wapi? Watoto sitaki kujua. Bora tu mtoto ajipange. Kijana wangu alikuwa anaomba usingizi kwa marafiki zake. Huyu msichana wa pili akakuja akachukua huyu mdogo, kaenda kukaa na yeye. Mimi I care less. Kazi yangu nikiamka asubuhi ni kuomba. Kuoga hauna time. Kukula utakula nini? Mwenye mnapatana, wengine wanakutumia bure, wengine wanakutumia wanakuchapa, wengine yani maisha ikakuwa ngumu. Wengine ulipwi unachapwa. Maisha ikakuwa ngumu. Sasa ilikuja ikafikia siku moja, na nilisemanga hiyo siku ni kama ndio ilikuwa siku ya Mungu, hata kama nitendanga kitu baya. Hiyo siku nilikujanga nikapatana na mwanaume mmoja. Na ilikuwa masaa ya asubuhi masaa ya saa 4. Hiyo mwanaume akakuja tukaongea akaniambia twende nikubaie chang'aa ya 20. Kamwambia iko sawa. Tukaenda akanibaia. Kwenda kunibaia akaenda akatoa simu. Alikuwa analipa na simu. By that time nilikuwa nimekaa miaka 3 bila simu. Kwenda kutuma pesa nikaangalia pin yake ya M-Pesa. Nika master pin. Master pin akaniambia nataka twende tufanye 1 2 3, nitakulipa 200. Kumwambia kwanza twende unibaie chakula nikule. Ndio pata nguvu. Akaniambia sinunui chakula. Hiyo 200 utanunua chakula na mimi sijui hiyo siku nitoa akili wapi. Nikamwambia fanya hivi, hebu nisaidie hii simu yako ni flash mtu. Kunipea simu. Hakuna namba nilipiga. Sasa nitapigia nani? Nikashikashika simu nikamrudishia. Lakini kushikashika nishaingia kwa M-Pesa nimeangalia mpaka balance yenye balance yenye iko. Nikamrudishia simu.
Na kwa bahati mzuri ile simu ikapigwa na yeye alikuwa mlevi. Kaniambia simu yako ndio inapigwa. Mimi nikachukua simu nikajifanya naongea mahali hakuna kelele na nikakimbia. Sasa venye nilikimbia na hiyo simu, nilihama nyumba yenye nilihama, yani mahali nimetoka kwa baya Chang'aa, nikaenda kuingia mahali nyingine. Na mahali nilienda kuingia nikapata vijana lakini mabeshte wangu. Na nikawa-alert. Kawaambia mimi nimefanya hii shughuli na hii shughuli na hii shughuli, lakini mtu akikuja hapa kuniulizia, mreact. Nisinguzwe. Huyo mwenye alikuwa kuuza hiyo Chang'aa alikuwa tu kijana mdogo. Ameandikwa na mama mwingine alikuwa anaitwa Penina. Kaniambia Jane, na kama unapata hiyo pesa, si hapa niko na nyumba. So nipe tu at least kama ni ngiri nikupe nyumba. Kwanza maisha yako, wacha hii maisha yako. Alafu jipange Sunday twende kanisa. Nikamwambia hiyo nitafikiri. Tafikiria. Akaniuliza simu yenyewe iko wapi, pesa yenyewe iko wapi. Sasa nilitoka nikaenda kwa M-Pesa. Nikaenda nikatoa pesa. Ilikuwa 8,000. Nikakuja nikamwambia ndio hii pesa, ndio hii simu. Na huyo mama alinichukua kama sister yake. Kuuza Chang'aa. Na hiyo siku alikataa kuniuzia pombe. Na akaniambia Jane, kama sister yangu, hii pesa utakunywa. Hii maisha ya kulala kwa vibanda. Hii maisha ya kurandaranda. Hii maisha ya kutupa watoto. Hii maisha haitakupeleka mahali. Itabidi ubadilike. Akaniambia kama ni mattress na kuendea mattress kwa nyumba. Ile nyumba iko pale, utachukua hiyo nyumba na uingie hiyo nyumba na ulange kwa hiyo nyumba. Kama ni sufuria na kuletea sufuria, ni kuletea stove. Na utaanzia maisha hapo. Na uingie kanisa na mimi. Hiyo pesa nilipa nyumba. Na mimi nikaanzia maisha yangu hapo. Na nikakaa tu na huyo mama, tukiongea, akiniongelesha. Tukakuwa hapo, ananiuliza maswali mingi. Jane, mbona mwili yako iko hivi? Mbona Jane uko hivi? Mbona Jane uko hivi? Nilikuja kafika mahali penye nilikaa kama wiki moja siku. Nilikuja nikagonjeka. Sasa hapo ndio alikuja akanichukua, akanipeleka hospitali. Mimi nilikuwa najua niko sawa, maisha yangu iko poa. Lakini kwa akili niko na maswali najiuliza. Nilipeleka hospitali, aliniuliza Jane, utakubali upimwe kila kitu? Nikamwambia sawa. Sasa venye nilienda nikapimwa, hapo ndio nilikuja nikajipata niko mgonjwa. Mgonjwa wapi? Niko na virusi HIV. Sasa kutoka hapo akili ikaharibika tena. Sasa hapo nikaamua kuingia kwa street kabisa. Kasema lazima usambaze. Nitalipisha. Sasa hapo sitaki kujua, hapa si kujiuza. Ni kupeana. Hata utaki kulipwa? Sitaki. Hata mwenye anitaki na mpembeleza. Bora tu tuende. Kwa akili yangu nikajiwekea na yasalipisha. Lakini nikajaribu. Hapo ndio maisha ikakuwa ngumu kabisa. Nikakaa mpaka ile nyumba yenye nilikuwa nimelipa ikafungwa. Mwenye alikuwa amenipea mattress akaninyang'anya. Sasa nikabaki hivi. Mtoto wangu mwenye alikuwa na sister yake akaletwa. Kulala ni kwa kibanda. Ama saa zingine mnaenda mahali kwa bar, mahali ile basi na kesho unakaa hapo na uko na mtoto. Nikukaa hapo mnakesha mpaka asubuhi. Nikakaa nikang'ang'ana, nikaona hii maisha imekuwa tu wazi, imekuwa mgumu zaidi. Kupata kazi hakuna, kukula ni shida. Niking'ang'ana nikipata mbao napea mtoto enda uchomewe. Nikipata 10 ndo nunue chips. Ukikosa unalala hivyo. Hapo nilijikaza, nikajikaza. Mungu akuja toka nitendea muujiza mwingine. Nikakuja tu nikapata ngiri 3. Ulipata aje? Niliibianga tu custom. Kujanga tu nikaibia mtu ngiri 3. Niliibianga mtu, nikakuja nikapea mtoto wangu hiyo pesa, namwambia niwekee hii pesa na usitumie. Huyo mtoto akakuja kaniuliza, "Mom, tafute nyumba."
tutakuwa tunalala hapa kwa baba. Kamwambia wewe enda kesho tafute nyumba, ukipata nyumba nende niangalie tulipe. Hiyo mtoto alitafutanga nyumba na akapata nyumba na tukaenda tukalipa. Na maisha yangu ikaanzia hapo. Kwa hiyo nyumba tulienda tukafagia na tukalala hapo chini bila hata kitu ya kujifunika. Juu hata nguo ya kubadilisha sikuwa nayo. Hata besheni ama nini, nilikuwa tu kila kitu nishauza, zingine nimetupa. Maisha ilikuwa hivyo. Sasa hapo hiyo Sunday ndio, sasa hiyo wiki yenye nilipa nyumba hiyo Sunday ndio nikaamua kwenda kanisa. Juu niliangalia venye niko nikaona sasa hata kitambo nirudi kulipisha nimekuwa more worse kuliko venye nilikuwa. Ndawa nishakataa. Nikaona hapana. Hiyo Sunday niliamua nikaenda kanisa. Na nikapiga magoti na nikamwita Mungu. Na nikajikubali. Na maisha yangu ukabadilisha kutoka hapo. Na nikashikiliwa na mama fulani wa kanisa hata saa hii. Mpaka hata saa hii. Wanaanga karibu na Catherine, ukiangalia hiyo time ulikuwa unaenda kulipisha kwa street sasa, unaambukiza watu wengine, unaweza kuwa unaambukiza watu kama wangapi? Sisi sema juu. Sikuwa na care. Ni wengi kabisa. Unaenda na watu, unaweza kuwa yani kama ni mchana. Yani tulikuwa tunaita short time. Unaweza kuwa umeenda na watu 4 ama 5. Usiku ilikuanga sure bet lazima ukalale na mtu. Hiyo ilikuanga lazima. Kwa siku moja watu kwa siku. Tuseme watu kama 6 kwa siku moja. Kwa siku moja. Na ulifanya hivyo kwa how long? 3 years. Kwa 3 years. Hao wamepita hata 200. Hata sasa hivi. Kuna wenye saa hii huwa unawaona? Hata kuna wenye saa hii najua wanatumia dawa. Uliwahi watafuta maybe kuongelesha? Watafuta wengine nikawaongelesha, wengine nikawaambia. Sasa ukiangalia maisha yako Catherine, unaona kama mama yako angekupenda vile ilifaa, ungezuilia hizi vitu zote ambazo zilikutokea? Ningezuia. Hani angekuwa na ile upendo ya mzazi ama ile kunijenga kimaneno at least. Hata wakati nilimletea shida kutoka kwa bwana yangu, angenisaidia na neno la maana kama mzazi. Singejiachilia. Ingekuwa afadhali. Wakati niliacha kwangu nikakuja Nairobi kufanya kazi, angeshikilia watoto wangu. Singefikia hivi. Lakini yeye mwenyewe anasemanga yeye ndiye alinihususi. Sasa unafanya kuongelesha watu wengine wenye wako na bitterness, maybe waliambukizwa kama wewe na wanasema lazima nilipishe pia mimi nisambaze. Na waongeleshanga. Mtu tukipatana, saa zingine wanawake tunapatananga, naona mtu ako na hii shida, ako na hii maneno, na waongeleshanga. Hata nikipata mtu akiwa na ugumu ya maisha, na muongelesha. Na sasa maisha yako iko aje Catherine? Sasa maisha yangu si nzuri na si mbaya. Ndio ingekuwa nzuri, ingekuwa nimejijenga. Na ile ugumu niko ni juu ya kazi, ni venye sina kazi. Ile kuamka kwenda kutafuta kibarua, saa zingine unakaza unapata, saa zingine unakosa. Lakini nasemanga kwa hiyo mambo ya nyuma huko nilitokanga. Sasa hii ni ile kung'ang'ana na kutafuta. Kutengeneza maisha yako. Kutengeneza maisha yangu na kulea watoto wangu. Kuna wakati hapo nyuma ulikuwa unauliza Mungu akupatie tu kimtu. Sasa hii tunatafuta mtu bado ama? Sasa hii sinanga hiyo tamaa. Hauna kabisa? Sinanga. Ili kutoka. Atakanga tu nikae na watoto wangu. Juu ile wakati nilikuwa nimejiachilia nilikaa na watu wengi na tofauti. Na sijaiona faida yoyote. Ni hasara tu. Sasa naambianga Mungu anipee tu nguvu nikae na watoto wangu, leo watoto wangu. Kuna vitu ambazo mama yako alikufanyia kama mtoto wa msichana zenye zilikupelekea kufanya decisions zenye zilikuletea madhara kwa maisha. Wewe kama mzazi, nini unafanya tofauti wakati unalea watoto wako wa kisichana ndio wasi end up kama wewe? Sasa mimi nakuanga na upendo sana na na uanga nimefungua roho kwa kila kitu. Siyekeangi mtoto wangu siri hata moja.
Na nawaambianga wasiweke siri. Na nawaambianga wakiwa na shida wasiwaini ficha. Na mara mingi na jaribingi kuwatembelea, kukaa na wao na kuongea na wao. Ndio wasijipate kwa maisha. Alafu nawaambianga madhara ya hii maisha yenye niko. Juu saa hizi niko na msichana mmoja mwenye ameoleka. Huyo anamtembelea kila wakati. Huyu mwenye niko na yeye kwa nyumba. Tunakaanga hivi na muongelesha, namwambia Esther, shida ya hii maisha na simfichangi. Namwambia hizi dawa sinywana na kunywa hizi ni sahihi. Kwa hivyo wewe usiwahi ujipate hapo. Ujipate kwa maisha. Asante sana hata kwa kutafuta muda kuketi na sisi. Tunajua uko busy, hata unaenda mahali kazi, lakini umetenga muda. Kenya unafanya kuongelesha watu ni jambo la muhimu sana. Sasa tukikuja kufunga kipindi, kuna watu kadhaa ningetaka uongeleshe. Wa kwanza ni mama yako. Kama anaweza kuwa anatazama hii episode, ungetaka ajue nini? Pia watoto wako, na pia maybe kama una feel kama una apology kwa watu ambao uliambukiza virusi kama hawajui, pia unaweza waambia pole. Tuanze na mama. Mimi kwa upande ya mama, hapo sitakuficha. Kwangu kuna ngumu. Najaribingi lakini roho ilikataa. Kuna mambo mingi alinifanyia yenye siwezi andika na mzito. Nasikia kitu. Mungu alikukosea. Alikukosea. Una feel ni kama alikuchukia? Sio ukiona mzazi hata kifika mahali ya kusema ashakulaani. Naonanga hakuna haja. Lakini wengine mwenye naweza kuwa nilikosea kwa kumfanyia hii kitu ama kumwambukiza, naweza mwambia ni pole. Labda sikufanya kwa kupenda kwangu. Ilikuwa ni ile hasira. Na kuna mtu sahi ameapa ataambukiza watu mpaka siku ataaga. Unaweza mwambia aje sahi? Ina faida yoyote? Inasaidia? Haina faida. Haina faida. Nilijaribu na nikakimbia na nikajaribu. Lakini mimi ndio nilikuwa nikufa. Ile kitu iko ni mtu akijipata kwa hii maisha. Unaweza jipata accidentally kama ujui, uletewe tu kwa nyumba ama uende tu raha zako ujipate nayo. Ujikubali na ujitunze. Ukule vizuri na umeze dawa. Hakuna kitu kingine. Na hiyo ndio imenifikisha mahali. Sana. Unajutia maisha yako ya kitambo? Sana. Ungerudisha miaka nyuma kidogo, nini ungefanya tofauti? Saa hii miaka ingerudi nyuma. Na nikuwe na ile akili yenye niko nayo saa hii. Ningejikaza kimaisha. Yani jitafutie hata kama ni kwangu. Nikuwe tu na at least hata kama ni kazi yangu, shamba yangu, na nikae na watoto wangu kwa mboma yangu. Hata saa hii sidhani kama muda umeenda sana. Bado wewe uko mdogo, bado uko na nguvu, bado uko na afya. Ni ukweli niko nayo, lakini uko na chance. Mwili but chance ikikua bado uko na opportunity ya kuchange maisha yako, si ndio? Pengine kuna mtu anatazama saa hii na angetaka kukusaidia wewe. Maybe unaweza sema usaidizi gani unataka watoto wako, penye mnaweza taka kusaidiwa, ama mtu mwenye ako na virusi saa hii na ameshindwa kujikubali ama ameamua aende akasambaze, na anaweza taka kuwa na mtu mwenye wana relate stories mwenye atamuadvise, ndio? So unaweza peana namba yako ama mahali watu wanaweza kupata, alafu tufunge kipindi ya leo. Sawa. Mimi kwa majina yangu ni Catherine Sumbua Muoki. Namba ya simu ni 0712 973 410. Rudia tena. 0712 973 410.
Wanaweza piga, wanaweza text, wanaweza yote, masaa yote. Niko available. Niko available. Asante sana. Tunakuwish all the best. Na pia tungetaka kukuona ukiongelesha watu wengi, utengeneze hata foundation, usensitize mambo, watu wajue ukipata usisambaze. Ukubali ndio uweze kuishi longa, si ndio? Asante sana. Karibu. And as for you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. As usual, her number will be on the pinned comment below and also on your screen. Until next time, my name is Jeremasi. Just keep it tuko.